Ushaingia klabu, unaingia klabu kitu ya kwanza wajiuliza, kwani leo kulikuwa na parents gathering. Juu kila msichana kona mzee fulani. Niko na huyu manzi, vi yake inanuka. And by that namaanisha not like the normal ones. Kwani normal ones zinanuka ngaji? How are men comfortable with the idea of sleeping with their female friends? Men are terrible human beings. Stop judging men. Mwacha kutujaje, makosa ituhusu mbufitua kele. Lakini unajua at some point men are never judged. Inahunga tu kweli. Mwishana mwustana mrembo singu. You can't be brown and beautiful and still be a virgin. Midea TV. Spilling the tea, setting the trends. Hey, what's up guys? I go by the name Mr. Trippy, the only man who tues the class and style in Africa. Kipenda, nita the Kenyan. And chito tudawa. Ya wasichana wenyu, eh? Hey, yog. You don't want to steal my nini. Lakini lazima uanze na hey, yo guys. Yo ni signature. I'm about to patent it, bwana. Anyway, guys. Call me Tesh Queen Wakumalo. Na kama kawaida, the only lady that doesn't take no for an answer. And guys, welcome to episode 8 of Solutions na Trippy. Na nasemanga no. Ukimonyima pesa. Na kitu wamekuja kumaliza ni pesa yako. Tuendele. Now, the confessions are hot. Ayu ya wacha ni kuambia we. Ati, tuanze na hii moja. Hi, niulizia hii. Yeah? Niko na huyu manzi, vi yake inanuka. And by that namaanisha not like the normal ones. Kwani normal ones inanuka ngaji? No. Normal. Kuna harufu ya normal na... Yeah. Na si eti ni mchafu. Msichana anapenda usafi. Shida ni nunu pekee. Ndio nauliza. Shida inaweza kuwa nini? Ama anaweza fanya aje ndio iache cause. Sasa imefika a point inakuwa tano. Akaone gynecologist. Pana baby girl kula mananasi. Okay, nikuulize. Kuna mtu nuka mdomo na ana brushing daily. Daily. Na hiyo harufu ishi na ajuangi kama hata ananuka. Huyo si ni mtu ameoza meno. Zii. There are people who have bad breath. No baby girl just eat pineapples. Seek medical attention. Yeah. Baby girl go to a gynecologist direct. Sasa utaanza kula pineapples hadi. Na kama unapeana huko nje uache. Exactly that point here. Yeah. Mwacha kukuliwa na kila mtu. Kukuliwa tu na mtu mmoja utosheke. Hii kitu tulisema hii kitu sio inaingiza watu binguni. Just be loyal. Sasa shida unajua inaanga last scene. Haina last scene lakini ugonjwa tutajua. Tutajua. Tutajua ukiwa na ugonjwa. That is the only thing that is loyal. Yeah. Mujichunge. Yes, haina last scene lakini usitikia ibundogo dogo kama za maugonjwa. Nakunuka. Nakunuka. Sasa ona ushaanza kukua tano. Na anakupenda. Lakini, wakimisa likuwa nanuka ama ilikuwa tu. Ilianza kuhappen. Unajua zijua anyway. Sikuwa kwanza mume meet. Unajua wako kishafika pale unafikia. Labda leo hajaoga. Una assume. Nani upeana kama hajaoga. Anyway. Yeah. On to the next. On the next. Hi. Is it bad to date your friend's ex? They parted ways 2 years ago and I'm falling in love with him. The ex-girlfriend has been my best friend all along, but she was mistreating the man. I tried my level best to have them back, but it couldn't work. Mimi sioni shida. Me too. Ni dating. Waliachana. Waliachana, huyo alikuwa na mistreat mwanaume, unampenda. Umejaribu kwa watu kuwasikizanisha wamekataa. Do the honors. Do the honors. Muonyeshe venye mapenzi inafaa kufanywa. Mm-hmm. With no regrets, by the way. Yeah, I think so too. Kuna mtu aliniambia ati ufai kudate nini ex wa rafiki yako. My friend mumesha achana, musinilete ujinga mimi. Mi nita date. But unless unamtaka tena, I don't see a problem. Exactly. Yeah, you won't tell me not to date your ex, na msha achana, not unless you want him back. Yes, so you just if you don't want him, wacha date mwenye ataka, wacha have mwenye ataka, that's none of your business. Ata kama mini beshte yako. We remain to be friends, kama utakika. Hata mimi nishamu. Mbono usumbulio na kitu inapitia kwa ex wako na mwusha itikia mume achana. Wacha tuwa move on. Hata kitaka kukuja kudate brother hako.
That's none of your business. Exactly. Yes. So no problem. On to the next. Hi, I need some advice. My dad is married to two wives, and the firstborn is 31 years. He is a retired senior police. I became curious recently and went through his phone recently and found out that he has more than four women who they meet up and exchange pleasures. It's like every station he worked, he has a mistress there. Even after retirement, he still travels and meet up with them, considering he has two homes. None will ask him where he was since the two families live apart. Some of these women are even age of our firstborn. I just feel ashamed of him. What should I do? You should know nothing. Mambo ya babako? Wachana na baba. What do you want to do? Do you want curses? Vitu zingine mnajipianga stress vitu haziwagusu. Relationship za babako zinakuhusu nini? Anakulisha. That is not your wife, that is not your husband. So exactly. Leave him alone. Kama mabibi zake wako sawa, wewe inakusumbulia nini? Kitu kingine unapitia kwa messages za babako kitafuta nini? Boundaries. Hivi sasa je babangu wako na mistress ako sijui Mombasa na anaenda kasi aende. That's none of your business. As long as anakupea kenye unahitaji wewe kama mtoto wake. Na as long as anapea mama yake kenye anahitaji. Atakuwa na mistress kumi. That's none of your business. Hiyo ni maisha yake. Pesa ni yake. Wewe amua venye utaishi yako achana na maisha yenyewe. Kwa hivyo whatever you should do, you should just stop minding your father. Tena kwa 21 years. In fact that person should be married of course. Babake hayuko 31 years. I am saying the guy. Yeah, the guy is the person who is saying, who is talking about the dad for 31 years. Si yeye ako 31, ni firstborn wao. Firstborn wao? Mm-hmm. Kwa 31 years. Kwa hivyo nikielewa inakusumbua. Eh, 31 huyo ni mtu, huyo mzee ashamaliza kila kitu hata kusomesha. Exactly. Niacha kule pension yake na amani, retirement benefits. Amsumbua ya nini? Eh. Eh. Sasa yeye ndio akimaliza pesa. How are men comfortable with the idea of their of sleeping with their female friends? By the way, men are terrible human beings. Women are also terrible human beings. Everyone is terrible in their own. Kuna mtu amerepiwa hapo? Zii. Exactly. Sasa imekuwa makosa ya mwanaume aje? Okay. I didn't come and force you to sleep with me. You consented. Now how is it my mistake? So those are two souls that are willing. Exactly. Hakuna mmoja alifosiwa. So you are both terrible human beings. Huyu unajua anasema boyfriend yake indirectly. So your boyfriend is terrible. Huyu utachunguza. Huyu alikuwa anataka alale na rafiki yake. Kukuwa na strings attached. Waingie into a relationship. Na yeye kumbe mwenye walikuwa naenda kulala na yeye, alikuwa na ile ya no strings attached. Sasa sasa hii ndio inamuuma, sasa amekuwa terrible human being. Okay, everybody is terrible in their own way. So stop judging men. Mwache kutujudge. Makosa haituhusu, msitoke. Like when I judge, some point men are never judged. Inakuwa tu ukweli. Si ukweli. Sasa niambie kama hapo, tuongelee tu hii. Hii yenye tuko nayo hapa. How is he a terrible human being for sleeping with a friend that he didn't rape? Okay, talking of out of experience, men are something else. Yo, yeah. Men. Also talking from a point of experience, women are also something else. Yeah. Wanambiangwa men are. In fact, that word they are, wanambiangwa it's who they are, it's an understatement. It's more than that. Sikatai, mi sitatetea mtu. Venye tu wanasemanga women are. Exactly. Also men are. And men are. Lakini kitu wasichana hawataitikia ni ku accept makosa. Okay, mwanaume ndo wa. Sasa ona kama huyu. Msichana mwenzake ako na makosa. Badala accept wamekosea, ashaanza kututafutia makosa ingine. Tuko kwa hii makosa au ja accept. Unatutafutia makosa sisi. I'm just saying men are terrible. Namunga mkono in a way. Yes, the same way I said women are terrible. Whatever, man. I'll tell you a story one day. And you'll come to tell me. You'll sympathize. I'm trying to tell you a story. Kizungu imekata. Kizungu leo to the group. Ah, yeah. Your English with the diamond.
On to the next. I'm not the one who said I arrived somewhere. Mm-hmm. What situation made you feel the most awkward? When asked my body count, but since I'm a virgin, I just laugh it off because no one would believe me anyway. You can't be brown and beautiful and still be a virgin. Lakini ni kweli. But she's... Oshana mustana murembo singu. Yeah, they're there. Mugani. In fact, let me tell you one thing. Which kind? If you don't know, this is something that you don't know. Uh-huh. Most of the single ladies, most of the beautiful ladies are super single. Hallelujah. Because, yo, their type is not even there. Mm. Yeah. Mm. Type bado hakuna. Usha ingia klabu, unaingia klabu kitu wakonzo wajuliza, kwa nileo kulikuwa na parents gathering. Jukila mstiana kona mze fulani. Na huu mstiana, sitaki usema ni sura mbaya. Anyway. Uliconfirm? Ni mrembo. Uliconfirm? Ni warembo. Mina juu wa babo. Wa babo anakuanga na taste by the way. These old men have taste. Na babo unaweza kuta hata kona watatu kwa meza moja. Beautiful ones. Hawa wengine, nakwani kukua na mbaba, yeye inamaanisha kuwa na mbaba you're super single. Hakuna mbaba, nakwanga na mtu muongeleshane mpeane story. Hata unajua hivyo. Na nasema, I know, but nasema, them, kuwa na mbaba, you're very super single. Okay, we are not, unaweza kuwa unafinyo na mtu na mudate, you are single, yes. Lakini, tuko kwa virgin, hatuko kwa beauty na singleness. Anaweza kuwa ni virgin. Who is there to confirm that she's not? No one. And who is there to confirm that she is? There's no one. Thank you. Na situkubali ni virgin. So my sister, hata mimi watu anasamanga mimi si virgin. Of course you're not. Na nikiwambia mimi ni virgin watanicheka tuko hivyo. We are together in this, my sister. We are together in this. We are together. We are together. We are together. Lakini watu wacha kujaji watu. Mimi nikikwambia I'm a virgin, I'm a virgin. You don't know me. At least we have evidence. You know, we're not virgin anyway. Tuendele. Naweza kuwa nilifanya nini? Gani? Kusambaza. Hey. Anyway. Hi. Weekend we went partying with my girl. But jioni nikajitoa because I had errands to run. I was drunk a bit and my girl alikuwa amesha nijamia. So I decided kuenda kubai short. But the lady did not satisfy me. Ngoja, kabla tujaenda sana. Mbona wasichana mwakuwa na hiyo tabia? Gani? Tutatoka na wewe kwa nyumba vizuri. We are laughing. We are sharing conversations. Mm-hmm. Tumefika kwa club. Mm-hmm. Tumekunywa. Mm-hmm. After shot ya kwanza, ya pili, ya tatu, unatoa hasira wapi? Acha nikuambie, there is something with alcohol. Pombe inaweza kufanya ukumbuke vitu zenye. Yaani kuna leo nakumbuka vitu ushinifanyia, hiyo ndo hasira inakujia. Unajua kuna mahali pombe inafikisha mtu unasema I can't even party with my girl. Ndio ataenda anze kuniletea scandals mbele ya watu. Yeah. Yes, nataka tuende na wewe tusherehekee pamoja. Lakini umeenda umekunywa pombe. Zimekuonyesha zile vitu. Alafu na sayunda sauti yako inakuanga amplified. Huwezi ongea pole pole. Ai, ushaiona pombe gani inafanya mtu aongee pole pole na whisper? Lazima uhakikishe ukiongea mtu kwa pale chini anasikia. Alafu tena inakujanga na kiburi pia. Okay, pombe inakujanga na confidence, si kiburi. Sayunda unasikianga msichana amesema, "Let's break up. You think I can find another man?" Wacha sasa akuwe soba. Lakini hiyo ni pombe. Ah! Ah! Nataka ule mchana ata break up na mimi ati juu ya pombe. Ata regret. I'll make sure she regrets. Okay, what I'll you make do? Why don't they take serious? Mimi, kujo break up na mimi juu ya pombe. I was drunk a bit and my girl alikuwa amenisha nijamia. So I decided kuenda kubuy short but the lady did not satisfy me. So I went to buy from another one at a different spot. Bila tuliingia ndani after kutoa trouser, ha, let me tell you mine. Kuliingia mademu ingine wanne, wakachukua my phone na trouser. But mimi siku tense juu zilikuwa zimeshika. Nikawauliza wanataka nini, wakasema nilipie nyumba na nilikuwa nishatuma 200 kwa yule, nilikuwa na yeye. So, wakanilazimisha niende kwa M-Pesa and they sent 2,000 from my phone na wakadelete your text. Then wakaenda wakaniambia sasa nidinye. Huyo din. Nilitoka hapo mbio vibaya sana.
Kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Ndugu yangu unaacha demu yako kwa club. Unaenda unanunua nini ya kwanza? Wanaitangwa nini ya watu kwa mashu luwaka wa kwanza? Unasikia hujatosheka, unaendea mwingine. Tell me why God don't punish you. Tell me why. Demu wake jambamba. Wa kwanza jambamba pia. Akaendea watatu. And that was worse. Then God decided to teach you a lesson. Stop being greedy, my brother. I think that should be happening most of the time to these men. Yani every time, kukwanga tunaka punishment. I'm also saddened walituma 2000 peke. Ata mimi, I'm so mad at them. Wange kuwacha na funzo. Wange fuliza yo kila kitu. Ata fuliza wanaacha ya nini. Unaacha aje, kwanza umeacha msichana wako kwa club. Ukaendea commercial waka kwanza. Ukafanya biashara zako na umelipia. Ukasikia shetani hajatosheka kufanya kazi ndani ya mwili wako. Ukaenda kwa mwingine. Ndugu yangu, tell me why. Tell me why. I shouldn't be slapping those people who stole 2,000 bob from you. They could have done even more to teach you a lesson. They should have done better than that. Those ladies, wherever you are, next time you can do better. You can do better. Mungewambia di awalipia tax ya mwaka muzima. I'm very disappointed. Mimi nakwambianga if I get the opportunity to punish a man for this nonsense. Mm. Eh? Mm. I'll make sure I'll do it to my level best. Ndiyo maana Mungu wazi kupea hiyo chance. Ndiyo maana wazi. Nayo sijaipata. Exactly. Nayo waombe siwaipata. Na hautawai. Na naeza ipata. Hautawai. Hautawai. You only don't know that I'm dangerous. Anyway, ndugu yangu, that was God's work in action. Next time, be behaved. Have discipline. Have manners. Kana msichana wako mumalize sherehe, muende nyumbani, wacha ujinga. Sasa uende upate kasi, uende huku upelekea msichana wako. Ukishaanza kuona symptoms, saidi yako unaanza kublame msichana wako. Inakumba nikawa msichana ni sister yako. Kajua ni vesi, juu ni kani sister yangu, by the way. Sineza kasirika. Tuende to the next. When I say I'm obsessed to fucking my wife's young sister. She is 10th grade and cute as hell, tall and sexy. She has a room, no door at times. I just wanna go in her room and lick her. In her sleep and I am. Oh Lord, come for your people. They are sinning a lot. They are doing extra of sinning. Tenth grade. Okay. Tenth grade. You in class? Tenth grade? Me? Form? It's my form 2. Form 2 apple. Ndugu yangu, your sister-in-law, your younger sister-in-law. Okay, what is usually the problem with men actually? Seek ye the kingdom of Christ. Even the devil is shocked. Anyone wanaume watoshekangi, that's a fact now. And there are a lot of things to buy outside. Where? Nda kusikia story yote ama utaendelea kukushtuka. Ebu malizia. Yeah. I want to say I'm obsessed to fucking my wife's young sister. She's in 10th grade and cute as hell. Tall and sexy. She has a room no door at times. I just want to go in her room and lick her in her sleep. Any idea what I can do to get to fuck her? I'm horny with thoughts of her and she has seen my dick. Before I was asleep when the door opened, waking up right in front of me. I want to knock her badly and worse off, she leaves all her panties clean. Okay, I have no. Okay, we are so obsessed, extremely. I'm only a swali gani hapo. I have no thoughts on how you can fuck your sister-in-law. I really don't have any thoughts on that. I really don't. Lakini ndugu yangu wewe ni shenzi. Wewe goma, uko na kichwa mbaya. Haulodi, waya zako zimeachana. Uko na tashwishi kwa kichwa yako.
tafuta uwepo wa Bwana. Tafuta siri. Juu umepotea. Mimi sina maoni. Mtoto mdogo, sister ya bibi yako, hata si girlfriend yako ni bibi yako. Hata si side chick. Ai. Hata si cousin ya wife yake. Kichwa chako inahitaji kuoshwa. Anyway. But let me ask you something trippy. Mm. If your sister-in-law gives you the opportunity, amekupea a chance, amekupea opportunity, willingly. Hata maybe usha imrushia macho mara mbili, tatu hivi, mara moja moja, unaonanga yenyewe imali, kwa safi. Utakata? So, let me say this. Let me say this. Unatayarisha kudanganya. Nakwambia kwa hiyo nyumba mtanitafuta lakini hamunipati. Hamunipati. Mulijaribu last year, mtajaribu tena na utajaribu tena lakini hunipati. I'm not doing that with my sister in law. Opportunity granted, trippy. No. In fact, hiyo ni kama kurudishia mkono. Mimi mkonga mzuri kwake. Aya akaamua cha by the way, huyu brother in law anakaa fit. Wacha tu nimrudishie mkono ile ya shukrani. Ah, niita tuende tukaibe. Kuna dhambi zingine hata Mungu, shetani mwenyewe anashtuka. Na Mungu. Tuende tukaibe. Nipe location ya Central Bank nitakupeleka. Lakini my sister in law? No. Ni kama wale watu wanalalanga na mother in law. Hata si mother in law, mamake. Why are your lips shaking? Because you're lying. You will do that thing. I'll salivate. At least I have something that can make me salivate. So guys, as I've said, I cannot sleep with my sister-in-law. Yeah. Because we have two different beds. Okay, now please after come behind the camera. I know you can't answer it here. No gopa. Anyway guys, until the next show. It's been real by the way. So, to my sister, know wherever you are, usidanganywe na huyu. I can't. Hata haiwezi si mama, hata nikataka. Haiwezi. Anyway, until next time. Hata ni tano. Until next time, it's been real. Ukitaka kutuma confessions. 0791356676. That's my WhatsApp number and Telegram. Telegram. On all social media platforms, Instagram, X, TikTok, find me at Mr. Trippy 254. On Facebook, find me at The Mr. Trippy. Unantumia confessions upon Tazipata too. On our platforms, Media Digital Media. On all platforms, nitapata confessions zako. Huyu tulisema namba yake hamupati. Lakini yoni uchawi of the highest level anyway. Namba yake hamupati. Until next time. Sa utapiana sa social media nini zako? Nini? Sasa si hiyo atanipata bado. Wewe kwa amekausha social media sijui kani. Na anaitwa Tesh kila mahali hata si atinifanya kwa na jina tamu. Shinda hapa ameficha. It's never that serious. Until next time, I've been your boy. The cutest boy in Africa. Eastern Central Africa. Hana competition. Call me Mr. Trippy, the only man who trips the class in style in Africa. Ukipenda, nita the Kenyan antidote dawa. Ya wasichana wenyu, eh? And I've been your good girl, Tesh. Kwa good apana. Hata nyimu umeona. Kwa good, no. Change. No. Tuendeni home. Chana na hui na hiku bigali yake. Nadanganya watu. Midea TV. Spilling the tea. Setting the trends.